السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد يكم حميد من يزمه سبحانه وتعالى na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waislamu watukufu, kwa mara nyingine tena tukikutana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kudurusishana adabu zilizofundishwa na dini yetu ya Kiislamu, ikiwa adabu hizo zimekuwa ni zenye kukosekana katika majumba ya Waislamu, katika misikiti ya Waislamu, katika vikao vya Waislamu, katika maisha yao yote Waislamu, akhlaqi kama hizi zikawa zimekosekana. Lakini sitoacha kukariri maneno ambayo nayazungumza katika kila kikao. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri walioanzisha harakati kama hii ya durus kila Jumamosi. Vile vile Mwenyezi Mungu amjaze kheri mwenye kuzungumza, na awajaze kheri walioacha makazi yao, na wengine walioacha mambo ambayo ni ya upuuzi yasiokuwa na faida katika maisha yao, wakakaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kustafidi na dini yao. Na alhamdulillah, toka tumeanza halaka kama hii tumestafidi mengi sana, kwa wenye kusikiliza na mwenye kuzungumza vile vile. Kwenye kikao kilichopita, Waislamu watukufu, tulizungumza asharatu min alfitra, mambo kumi ambayo ni katika maumbile ya mwanadamu atakiwa ayafanye. Tukasema khamsatun fi ra'si, mambo matano yanahusiana na kichwa. Tukataja mambo hayo matano, vile vile tukataja khamsatun fil jasadi, mambo matano yanahusiana na mwili wako. Tukaona kwenye mambo matano haya yanahusiana na mwili mengi ambayo yalikuwa hayafahamiki yakafahamika, mengine yaliokuwa yakifahamika kimakosa yakafahamika kwa njia ambayo ni ya sawa. Kwenye kikao cha leo, mwanachuoni wetu ambaye anatufundisha akhlaqi kama hizi akizitoa katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na Qur'ani tukufu, anatueleza kwa kusema wa yukrahu natfu shaybi faqad warada fi alhadithi annahu nurullah. Ibn Aqil anaanza kikao cha leo kwa kusema wa yukrahu natfu shaybi ay min alihyati aw alra'si, inachukiza mtu kung'oa mvi kwenye kitwa chake au ndevu zake. Wa hadha madhhabu al-Malikiyya, haya ni madhehebu ya wafuasi wa Imamu Malik, wa Shafi'iyya, wafuasi wa Imamu Shafi'i,
walhanabila na wafuasi wa Imamu Ahmad bin Hanbal, wa huwa ikhtiyaru Sheikhul Islam, na ndiyo ikhtiyari ya Ibn Taymiyyah ya kwamba mtu hafai Muislamu kung'oa mvi. Nadhani tuwafahamikiana tukisema mvi, maarufu kwa kila mmoja. Umemea mvi katika kichwa chako, umemea mvi kwenye ndevu zako, tunaambiwa yukrahu natfuhu, yachukiza kung'oa mvi kama ule. Pengine tutauliza kwa nini yachukiza, bali wengine wamekwenda kwamba ni haramu hasa mtu kung'oa mvi katika kichwa au kwenye ndevu zake. Waweza ukang'oa kwa sababu nyingi, lakini sababu kubwa mwanamume sana, mwanamume anapong'oa mvi kwenye kichwa au ndevu ili aonekane bado ni kijana, wale warembo waseme hajazeeka bado. Shekhe, umezeeka, kwisha kazi yako, ushatoka nyele nyeupe. Kisha kutoka nyele nyeupe si aibu, mtu akitokwa na nyele nyeupe si aibu kabisa, kama ambavyo tutapata faida katika darasa ya leo. Hapa akasema Ibn Aqil, faqad warada fil hadithi, umeona aliposema yukrahu, inachukiza kung'oa mvi kwenye ndevu na kwenye kichwa, sababu warada fil hadithi, imekuja kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, innahu nurul muslim, ni nuru ya Muislamu. Wa fi riwaya annahu nurul mu'min, ni nuru ya mu'min. Ina maana unapotoka mvi kwenye kichwa na katika ndevu zako, hiyo ni nuru yako wewe mu'min. Angalia khasara, wewe utachagua ipi? Wataka nurun katika maisha yako, ama wataka onekane bado na miaka 18? Bila shaka wataka al-awwal, jambo la kwanza, mimi nataka niwe na nuru, taki mambo barobaro. Mimi madamu Mungu amenitoa mvi kwenye kichwa na kwenye ndevu, hii ni dalili kwamba anipa nuru mimi mja wake. Kwa nini nitoe nuru kama hiyo? Eti kwa sababu watu tu wanione bado mimi ni kijana. Thumma jaa fil hadithi, ikaja kwenye hadithi nyingine Imamu Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tantifu shaiba, using'oe mvi. Sikilizeni vizuri sana, la tantifu shaiba, using'oe mvi, fa innahu nurul muslim, hakika mvi ni nuru ya Muislamu. Fama min muslimin, hakuna Muislamu yoyote, yashibu shaibatan fil islam, atatoka mvi katika Uislamu, illa kutiba lahu biha hasana, isipokuwa anaandikiwa kupitia mvi ule aliotoka, imma kwenye kichwa ama kwenye ndevu, anaandikiwa wema na Mwenyezi Mungu. Warufia biha daraja, akainuliwa daraja, au hutta anhu khatia, ama akafutiwa madhambi. Waislamu, umeona faida ya kusoma na kukaa kusikiliza darasa? Unapotoka mvi pana faida tatu. Ya kwanza, hiyo ni nuru ya Muislamu. Faida ya pili, turfa'u biha daraja, Mwenyezi Mungu anakuinua daraja. Faida ya tatu, anakufutia madhambi. Kwa nini utoe mvi? Kwa nini utoe na khairat au mambo ambayo ni mema na thawabu ni kama hizi ambazo zinatajwa katika hadithi? Kisha Ibn Aqil anasema kuhusu mvi, wa huwa nadhirul mauti, mvi unapotoka, mbali kwamba ni nurun, asema nadhirul mauti, ni onyo ya mauti. Nadhirul mauti kivipi? Inna shaiba, asema mwenye kusherehesha maneno haya, inna shaiba nadhirul mauti, hakika mvi ni onyo ya mauti. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, suratu Fatir aya 37, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir,
Hii ni aya katika sura Fatir. Mwenyezi Mungu asema hatukuwapa wao umri au hatukukupa nyinyi umri wa kuzingatia kwa anayetaka kuzingatia, na ikaja kutoka kwetu mwenye kuonya. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibn Kathir amepokea katika tafsiri yake an Ibn Abbas wa Ikrima wa Qatada wa Ibn Uyayna wa ghayruhum annahum qalu ya'ni ash-shayba. Makusudio ya Mungu kusema hatukuwapa nyinyi umri, hatukuwarefusha katika dunia mukakaa umri mwingi, na tukawafanyia hivyo ili mupate kuzingatia, na tukawaletea mwenye kuonya kabla hamuja kufa. Ibn Abbas na mkusanyiko wa wanazuoni huu ambao nimeutaja wanasema mwenye kuonya al-maut, yani ashaibu, ni mvi unaotoka kwenye kitwa chako. Abdullah al-Fawzan anasema wa wajhu dhalika anna shayba yati ghaliban, kwamba mvi siku zote sana sana huja fi sinni al-kuhulati fama ba'daha, ule umri wa uzee, fayakunu nadhirul mauti, inakuwa ni onyo ya mauti. Kwa maana unapotoka mvi ni kama unaambiwa jiandae, safari iko tayari. Ndio maana ukatoka na mvi, kwa maana umri wako umeenda. Kwa hiyo Mungu anakutoa mvi ili upate kuzingatia umri uliofikia. Sasa jenga akhera yako. Ni kama kwamba ni alama ile itakukumbusha wewe mauti. Sasa unapozitoa mvi, kila wakati ukao unajiona bado wewe ni kijana, utakumbuka vipi na tayari mwenye kuonya wewe tayari ushamuondosha? Hii ni kauli ya kwanza kwenye kutafsiri aya hii ya suratu Fatir, wajaakumun nadhir, akawajilia nyinyi mwenye kuonya. Kunya na kauli nyingine ambayo makusudio inasema mwenye kuonya makusudio yake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kauli vile vile iko, lakini katika mazungumzo yetu tunaangalia kauli ya kwanza inaofungamana na nukta tunazozizungumza, ya kwamba umuhimu wa mtu kuwa na mvi katika mwili wake. Kisha Ibn Aqil yasema wa yuqsiru al-amal, na inapunguza matarajio, inakupunguza matarajio kabisa. Rajaa ma tuhibbuhu an-nafs wa aktharu ma yustamalu al-amal fi ma yustabadu husuluhu, qala Ibn al-Jawzi wa huwa madhmumun lin-nas. Hili la mtu kuwa na matarajio marefu lachukiza kwa watu isipokuwa kwa wanazuoni. Mwanachuoni anapokuwa na matarajio marefu anakusudia kutunga vitabu, anataka akae na anaomba umri mrefu, na anakuwa na matarajio kwa ajili ya kuitumikia dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, sababu hizi tatu za kufanya mtu abakishe mvi wake katika mwili wake, tumesema sababu ya kwanza nurul muslim, ni nuru kwa Muislamu. Sababu ya pili nadhirul mauti, ni onyo hiyo ya mauti. Kwa maana unapokuwa na mvi ni ishara kwamba umri umeenda, sasa ujiandae. Wa yuksirul amali, na inapunguza matarajio. Maana maneno haya anadhuhura shaiba, kwamba mvi unapotokezea katika mwili wako ni ukae ujiandae. Ikiwa ulikuwa ni mtu wa kupoteza nyakati, uache kupoteza nyakati. Ikiwa ni mtu wa kutumia pesa zako kwenye ambayo ni ya haram, lazima ubadilishe, utumie pesa zako katika mambo ya khairat. Na ikiwa ni mtu ilikuwa ni mpungufu katika kufanya ibada, basi uwe ni mwenye kushikilia ibada, kwa sababu tayari onyo na upungufu wa matarajio yako yamepunguzwa.
kulingamana na mvi uliotoka. Kisha anasema wahathun ala husni al-amal, na inatilia mkazo, inahimiza mtu kufanya amali nzuri unapotoka na mvi. Hapa lakini kitizama sioni hapa. Namuona jomba pale na mzee pale na mzee wangu hapa. Kwa hiyo hawa wana nuru Sheikh, tushinda hapa sisi. Kwa hiyo kwenye darasa na mzee pale, lakini mzee amezinyoa. Kwa hiyo usizinyoe mzee. Tayib. Hawa wametushinda hapa, tayari wana nuru hawa. Na wameinuliwa daraja na wamefutiwa madhambi yao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Tayib. Wa hathun ala husni al-amal. Na somo umemsahau. Sikasirike somo, na somo pia. Tayib. Wa hathun ala husni al-amal. Na unapotoka na mvi inakufanya ufanye bidii katika kufanya amali njema. Wa waqarun. Waqar kwa maana unakuwa na heiba na unakuwa mpole kabisa. We mtizame mtu anapotoka na mvi, hata akizungumza Sheikh, nazungumza kwa heshima. Si mtu wa tharthar maneno mengi, la. Na wewe pia utakubali kwenye mwenye mvi kwamba ni mtu ambaye ni mpole na ni mtu mwenye hikma na busara. Unapotaka kufanya jambo bana, utasikia wacha nikawashauri wale wazee bana, paka wametoka nyele nyeupe, hao wamepitia maisha ya dunia hawa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemvisha jambo kama lile tofauti na watu ambao ni wengine. Kwa hiyo mtu ambaye ana mvi anakuwa mpole na anakuwa na haiba na anakuwa ni mwenye mazingatio na anakuwa ni mwenye busara. Fi aqwalihi, katika maneno yake anapozungumza. Wa afaalihi, na vitendo vake. Wa taamulihi, na anapoamiliana na watu. Walihadha jaa fil hadithi, maneno haya yamekuja katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari. Mtume anasema inna min ijlalillahi ikramu dhi shaybati al-muslim, hakika Mwenyezi Mungu kumtukuza mja wake na kumkirimu ni wale wenye mvi katika Waislamu. Hata akifika kwenye pahali hivi ataka kukaa vile, watu tafadhali Sheikh, wewe pisha watu wazima bana, na pengine hata umri wake si mkubwa vile, lakini kwa sababu ya mvi aliyokuwa nao basi anaonekana ni mtu wa heshima, ni mtu mkubwa sana katika jamii ya watu. Na imekuja katika riwaya ya Imamu Malik an Said ibn al-Musayyib annahu qala kana Ibrahim, Nabi Ibrahim sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mvi, akamwambia Mwenyezi Mungu ma hadha, ni nini hii? Faqala Allahu tabaraka wa ta'ala waqarun ya Ibrahim, huu ni upole na ni busara hiyo, na ni kila aina ya uzuri inaingia katika waqar. Faqala Ibrahim, akasema rabbi zidni waqara, nizidishie. Nani atakubali? Sio atakubali Sheikh umwambie Mwenyezi Mungu utakamvi? Tusema da, taonekana bana shakuwa wazee bana. Twakimbia uzee, lakini elewa kwamba waelekea huko huko kwenye nini? Kwenye uzee. Na aliyekuwa mzee naye ataka ujana. Kijana hataki uzee, akitokwa na mvi hautaki. Na mzee naye hataki pia, ataka akae bado anaonekana ni kijana, akitembea pia suruali yake amefunga ukanda, ametakin pia na shati, kisha amefunga na tai. Akitembea pale na amenyoa kabisa nyele nyeupe zote, hana hata moja, na nasalimia kiubarobaro, yani watu waone bado huyu ni kijana, kumbe ana miaka elekea 60. Haitakiwi Muislamu kuwa namna hii. Tayib, hichi ni kifungu cha kwanza katika maneno haya ya Ibn Aqil alipozungumza masala yanayofungamana na kuchukiza, bali wanazuoni wengine wamekwenda kwamba ni haramu kabisa mtu kunyoa au kutoa mvi wake na kuzingoa zile mvi, ima kwenye kichwa ama kwenye ndevu zake. Kisha anasema wayukrahu halqul qafa illa liman arada alhijama
kadhalika rui ya fisunan. Inachukiza kunyoa alqafa. Nini alqafa? Muakhiratu rasi fayukrahu halquhu munfaridan rasi bilqasri, yani nyuma ya kichwa chako unanyoa, inachukiza. Illa liman arada alhijama, isipokuwa kwa mtu ambaye anayetaka kufanya matibabu ya hijama. Ikiwa unataka kufanya matibabu, basi unanyoa, na imetajwa dharura kama hiyo kwa sababu sana sana mtu anafanyiwa hijama nyuma ya kichwa chake. Idhan yukrahu halqu muakhiru rasi liman arada, kwa mtu ambaye hataki hijama akanyoa tu hivi hivi inachukiza, lakini ikiwa ni kwa sababu ya matibabu basi itakuwa haichukizi. Anasema mwanachuoni al-marudhiyu, saaltu aba abdillahi an halqi al-qafa faqala min fi'li al-majusi, wenye kunyoa huku mwisho ya kichwa ni katika vitendo vya majusi. Majusi ni watu wanaoabudu moto. Wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, naam, hawa ni watu wanaabudu moto. Na kuna mila tofauti tofauti na ibada sampuli sampuli. Mwanachuoni mmoja kwa kitabu anakiita al-milalu wan-nihalu, ametaja kwenye kitabu chake hichi mila nyingi zilioko, utashangaa, tastaghrib yani, ukisoma hicho kitabu, watu sampuli sampuli. Na yako hayo katika zama zetu hizi za sasa. Kuna watu huabudu moto, kina majusi, kuna watu wanaabudu jua. Ukienda sehemu za baharini kule Madobaha utaona saa 12 pale jua litatoka, utaona kuna watu wanakuja baada dhalika wanakabili sehemu ya mashriq. Jua ndio linatoka pale, wanalikaribisha, manake ndio mungu wao. Ile ni ibada watu wanaifanya pale. Kuna na watu wabudu bita, mwajua bita bata manake. Kuna watu wabudu mshumaha, kuna watu wabudu vitu sampuli sampuli, mpaka kuna watu wanaabudu uchi wa mwanamke. Hayo nakumbuka mmoja katika wanafunzi tulikuwa tuko naye tahfidh, ametoka sehemu za nchi jirani huko. Sehemu anaokaa yeye ni mtu amesilimu, asema kanisa lao wanaabudu uchi wa mwanamke. Ukiingia kule kwenye kibla kule mbele imechongwa kwa smiti vile vile ilivyo. Baada dhalika watu wanasimama pale wanaanza kuimba na kupiga vigelegele, na ana hoja za kisawa sawa akuthibitishie kwamba huyu ndiye mungu. Sasa kama hukuhudhuria darasa kama hizi, utakubali kwamba yule mungu? Unajua nakwambiaje? Atakuuliza wewe ulipozaliwa ulitoka na wapi? Utamwambia nini? Bila shaka umetoka kwenye barabara hiyo, kwa hiyo hapa ndipo ulipotokea wewe. Hadha huwa rabbu, huyu ndiye mungu. Sasa utamjibu nini mtu huyo mpaka umkinaishe kwamba uchi wa mwanamke si mungu? Yeye ashashika hivyo ya kwamba watu wote wametoka pale, ndivyo sivyo? Thumma sabila ya sara. Sote tumetoka sehemu hiyo kwa mama zetu. Kwa hiyo madamu umepita na pale, aliyokuleta duniani ni barabara hii. Kwa hiyo wewe ukienda ukimwabudu mwingine isiyokuwa hii, itakuwa umafanya blanda kubwa sana, na utakuwa umeabudu kisichostahiki kuabudiwa. Ala kulli hal, hizi ni mila na ibada nyingi ambazo watu wanaabudu. Sasa wenye kunyoa kafa ni almajusi, wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kisha Abdullah al-Fawzani anasema, hapa tunakuja kwenye masala makubwa sana na masala muhimu ambayo yameenea katika mujtama, na madamu tunatafsiri kitabu, kwenye kutafsiriwa mambo ya dini siku zote inawezekana ikawa inakulenga wewe, inanilenga mimi ninayezungumza,
Sasa usidhanie vibaya. Mara nyingine mimi tu siwezi kuambia jamani ona hii, hii yangu. Lakini bali li insanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo nukta yote ikikugusa wabajuni wakwambia usidhawe, manake usikasirike, manake usivawe rafiki yangu, usikasirike. Nisema tu hapa ni makosa na hii nukta yanihusu, la kufanya wewe badilika tu, ndio inavyotakiwa au sivyo? Ndivyo inavyotakiwa kubadilika, na Qur'ani na Sunna imekuja kututibu sisi na kuturekebisha mambo mengi ambayo tumeyafuata yasiokuwa ya Kiislamu. Sasa Abdullah Al-Fawzan anasema wa muradul musannif, makusudio ya mtungaji kitabu ambaye ni Ibn Aqil, annahu yukrahu halqu ba'dhu ar-ra'si wa tarku al-ba'dhi, inachukiza mtu kunyoa baadhi ya nyele zake na kuacha baadhi, illa liman arada al-hijama, isipokuwa kwa mtu ambaye anataka kufanya hijama. Wa hadha lidharura, Abdullah Al-Fawzan anasema hii ni kwa dharura. Wa dhikrihi al-qafa huna, na kutaja qafa katika kitabu chake hichi, lianna alhijama fi ar-ra'si fi al-ghalib inma takunu fi muakhiratihi, ametaja qafa kwa sababu sana sana mtu anapofanywa hijama ananyolewa nyuma ya kichwa. Waqad thabata an-nahyu an akhdhi ba'dhi ar-ra'si wa tarki al-ba'dhi, imekuja nahi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kukataza mambo haya. Warada fil hadithi an ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha anil qaz', Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kunyoa qaz'. Nini maana ya qaz'? Qala yuhlaqu ba'dhu ar-ra'si as-sabiyyi wa yutraku ba'd, mtu ananyoa kichwa cha mtoto baadhi ya nyele, nyele nyingine zinaachwa hivyo hivyo. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema ajma' al-ulama ala karahati al-qaz'i, wanazuoni wameafikiana kwamba inachukiza mtu kunyoa qaza. Kwa lugha ya sasa pengine itafahamika kunyoa chinja, ndio lugha ambayo itakuwa maarufu. Al-qaza bimaana kwa lugha ya sasa ni kunyoa chinja. Kwa hiyo itakuwa makusudio ya hadithi ya Mtume ambayo ni ya Ibn Umar aliposema naha anil qaza, ni haramu mtu kunyoa qaza, kwa maana ni haramu mtu kunyoa chinja. Na tumezoea sisi Waislamu tunanyoa sampuli sampuli, kwa mazoea tumezoea basi watu wananyoa, lakini hapa tunazungumza mambo yanayofungamana na dini, na sisi tumeletwa kufuata dini. Dini inasema hufai kunyoa nini? Kunyoa chinja. Sasa ikiwa ni mnyoaji chinja kuanzia leo baada ya kusikiliza hadithi ya Mtume, nukienda kwa kinyozi ukikae mwambie nipige namba 1 zote sawa sawa, ikiwa kweli ni mpenzi wa Mtume. Tumefahamiana Waislamu? Na ikiwa ni mpenzi wa Mtume unakwenda kwa kinyozi, haina haja ndanini tabuyo hapa hivi, hapa barisha kidogo, shukisha kidogo, hapa zisimamishi, hapa nda nini, shekhe salamu aleku, wanyona shingapi, shilingi 100, piga sawa sawa uwanja wa mpira. Yamekuisha shekhe, anakunywa hata dakika 5 nyingi, lakini uenda kwenda kwa kete kwa kinyozi, ukangoja mpaka ukasindia, unyolewa nchu moto, mara upandishwa hii unyeli, mara uelekezwa tini, mara ufanywa kama wayawasimu zile za zamani, mara sijui zimefanywaje, mara sijui mambo sampuli sampuli, na kumewekwa na picha hasa. Shekhe, tukizungumza kusherehesha tutatoka hapa tuseme dini watu wamezidi, lakini si mambo ya kuzidi shekhe, hii ni dini ndio inazungumza hivi. Mtu anafanya kinyozi chake, natafuta riziki yake ya halali, ameweka picha pale chungu mzima. Kwanza madhambi ya kwanza kubandika picha, kwa sababu kuweka picha ya vitu ambavyo vina roho, unaweka picha ya mwanadamu, umeweka picha ya simba, picha ya njiwa, picha ya nyoka, kiumbe chochote chenye roho unapokipiga picha, fanta athim, unapata madhambi, na wazinyozi wote wanaofanya kazi hiyo wanapata madhambi kupitia zile picha. Kisha madhambi ya pili,
unamnyoa mtu chinja na unachukua pesa, na ni pesa ya haramu. Unaona balayo? Ukichukua pesa ya haramu, ukienda ukitafuta riziki yako, ukipika ukila, kisha ukisema ya Rabbi nibariki, dua Masjid Yusuf hii ya kwanza haifiki. Kwa nini? Imethubutu katika hadithi ya Mtume, bwana mmoja Mtume asema ana ishara zote za kujibiwa dua, vumbi limemjaa kwa uchofu wa safari, ameinua mikono mbinguni akasema ya Rabbi, akatumia tauhid rububia. Lakini Mtume asema makaluhu haramun, chakula alichokula ncha haramu, wa malbasuhu haramun, nguo aliovaa ni haramu, fa anna yustajabu lahu, atajibiwa vipi huyo mtu? Ndipo pale watu wasilalamike sana, tuacheni lawama nyingi. Ah, naomba bwana, nakwambia huu mwaka wa sijui ngapi shekhi, naomba naomba bwana mambo, lakini mambo hayajafunguka. Hajiangalii amekosea wapi kwenye dua, yeye mbio mbio atakwambia mimi nadhani ni hasad. Wewe wacha bwana kazi ukusudiwe peke yako tu. Naangalia Waislamu shekhe, ndoa zikivundika, ukimwambia hebu eleza wewe umevundika nini, ndoa yangu imevundika, haya ilikuwa hivi ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi, ukimwambia bana hii ndoa kuwa na misikosuko kwa sababu toka ianze ilikuwa haina mafunzo ya dini, atakwambia ah, wajua mimi nimeandamwa sana na hasad. Yani yale makosa yake yateni kando, yani ha si muhimu, ha mimi nimekuwa hivi shekhe ni hasadi tu. Na kuna watu wagonjwa aina hiyo, na wataendelea na maisha hayo miaka ngia miaka toka, hawatotubia kwa makosa wanaoyafanya, kwa sababu wanaitakidi kwamba wao wanahusudiwa, sio kwamba wanafanya makosa. Na wenye kula vyakula vya haramu kupitia pesa ya haramu, anaomba dua, akiambiwa hii dua kuna mambo ya haramu umeyafanya ndio imekataliwa, akwambia hapana, hii ni sihri imefanyiwa mimi. Hukufanyiwa sihri, hukufanyiwa hasad, hukufanyiwa lolote, bali una mawani, una pingamizi chungu mzima zinazokufanya wewe usijibiwe dua kama ile. Waislamu watukufu, mwenye kinyozi wa aina yoyote anaponyoa chinja, kumnyoa mtu anafata madhambi kwa kuwa, wala uwezi kusema ametaka mwenyewe, hapana. Basi kama ametaka mwenyewe, takwambia kitu pia kubaliana nalo, sote twakubali kwamba kubandika nyele ni haramu kwa wanawake, ndivyo sivyo? Na kuchonga nyusi ni haramu. Lakini angalia hadithi ilipokuja, haikusema la wale wanaokwenda peke yake ndo watapata madhambi, haikusema hivyo. Wale wanaokwenda kuchonga nyusi, la'anallahu an-namisa, Mungu amemlani mwenye kuchonga nyusi. Hakusimama hapo, asema wal mutanamisa, na mwenye kufanya kazi ya kuchonga watu nyusi, wal wasila, na mwenye kubandika nyele mwanamke amelaniwa, wal mustausila, na mwenye kufanya kazi ya kumbandika mwanamke nyele. Sasa uwezi kusema ah, si mimi bwana, ametaka mwenyewe, kwa hiyo basi mke wako pia usilaumu saluni za watu, waate watu wabandike nyele, mlaumu mkeo peke yake. Mbona tukivita hizi saluni ndo zimeharibu mabanati wetu, waende wakibandikwa nyele, wewe pia kazi yako unywa mabarobaro chinja, mbona usemi wewe? Angalia mwenye kula riba, hadithi ilipokuja ilisemaje? La'anallahu akilu riba, Mungu amemlani mwenye kula riba, wakatiba au kama kala alayhi salatu wasalam, na mwenye kuandika. Kwa hiyo ina maana hapa, tukitafsiri hadithi zinavyotakiwa, ona tutaweka kwenye ma WhatsApp naona, lakini hakuna wasiwasi, mkutafsiriwa tu. Mwenye kufanya kazi, sikilizeni vizuri, na hizi ni fatwa za wanazuoni akiwemo Saleh Al-Fauzan, mwenye kufanya kazi benki yoyote,
inao dili na mambo ya riba. Wewe mfanyaji kazi unapata lana. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya Mtume inasema mwenye kula riba na aliyeshuhudia na aliyeandika. Mwenye kufanya kazi ufanya kazi gani? Sinkifika baada basi ustadhi, tuna hivi na hivi, sasa unajaza hii fomu, unanieleza zile sheria za ile benki. Ina maana wewe unalana pia. Umeona matatizo hayo? Lakini watu wakitafsiriwa hizi hadithi wasema amezidi bana, kila kitu bana uponda. Hakuna masala ya kuponda watu. Watu wamepotea na barabara ya sawa. Kwa hiyo unapoweka kinyozi ukamnyoa kijana yoyote, chinja, wewe unapata madhambi kwanza kwa kufanya kitendo kile, kisha na pesa uliochukua ni pesa yani ni pesa ya haramu. Wangapi ni wafuasi wa Mtume kihakikatan baada ya darasa leo aseme kuanzia leo chinja X? Sio mchezo Sheikh, ndio pale tukisema kuna kazi Sheikh. Kuna nini Sheikh? Kuna kazi. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Angalia masahaba walivyokuwa wakitaka kufanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi zinasema Mtume anaswalisha akavua kiatu akakitupa. Baada ya swala alikuta nini? Alikuta mrundo wa viatu. Akamwambia haya kunani tena? Akamwambia naam, tumekuona ukivua na sisi tukavua. Hawataki kujua sababu ya kuvua Mtume nini? Ah, sisi tunakuangalia wewe, ndio kioo wetu. Kioo chetu ni wewe. Madamu umevua na sisi tunavua vile vile. Hadithi nyingine, Mtume amekaa na masahaba, wakimuona kanzu yake kifungo kimoja hakina, kila mmoja anakata chake kwa siri ili iwe uniform, kama ambavyo Mtume hana kifungo kimoja na sisi hatuna kifungo kimoja. Ndio maana wakaambiwa radhiyallahu anhum waradhu anhu. Usifikiri Mungu kusema nimewaridhia, walikeli wakasukwa na mache . Hakuna masala watu watangaziwe kwenye Qur'ani ya kwamba hao wameridhiwa, ama Mungu aseme i'malu mashi'tum kama watu wa ahlu badri . Fanyeni mutakavo nimewasamehe, ukafikiri watu wa mbahazi na mahamri. Ni watu wa kushika dini inavyotakiwa. Yani wakazi yao wao nkuambiwa qala Allahu qala ar-rasul, bas hawataki kujua wewe wazungumza nini wala nini. Mtawapa mfano, ni mengi Waislam. Angalia Abu Bakar aliposikia Mistah amechangia kueneza kwamba Aisha amezini, na Abu Bakar alikuwa akimsaidia Mistah akifanya khairati yake ya kumsaidia. Aliposikia akasema mimi huyu namfanyia yote yeye wa kushiriki kwenye kunitangazia binti yangu maneno haya, basi kuanzia leo simsaidi tena. Zilipoteremka zile aya zinazothibitisha kwamba Aisha hakuzini, Mungu kuna pahali akasema wala ya'talil fadli minkum wasaati an yu'tu ulil qurba, wale wenye kufanya fadhla wasiache kufanya fadhla zao kwa sababu eti watu wamechangia kwenye kutangaziwa Aisha. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamutaki kusamehewa na Mungu nyinyi? Billahi alaykum, riwaya inasema Abu Bakar akasema bala, kwa nini ya Rabbi, mimi nataka kusamehewa na wewe. Ingeshuka hivi sasa ungesikia wewe hujui amenifanya nini wewe, wewe wasema tu wewe, hata uulizi kwanza. Shekhe, Mungu amesema shekhe, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ni wewe useme tu sami' na wa ata'na, yamekwisha. Hakuna itakuwaje wala ni hivi wala ni hivi, la. Hizi ni aya na kwenye hadithi ndio kabisa, wanapoambiwa tu kwamba kuna jambo fulani, basi kila mmoja yuko mbio, ataka kufanya, ataka kufanya maadamu Mtume sallallahu alayhi wasallam amelisema jambo kama lile au amelifanya. Waislamu watukufu, Abdullah Al-Fauzan katika nukta hii ya chinja amerefusha maneno mengi sana kwa kusikitika, kwa kusikitikia mabarobaro wa Kiislamu ambao wamezama katika hali kama hii. Sasa kwa mfano ukinyoa kama huyu mzee hapa,
ama hawa hawa mashallah mzee wangu pale ona zote sawa sawa kabisa hakadha ya ndivyo inavyotakiwa kwa muislamu sasa ona kama huyu si ni mdogo huyu ama huyo babake ashamzoesha kunywa vile hata akawa na miaka mingapi ukamshawishi kinamna gani nakwambia hapana shekhi sikuzoea kunywa hivyo lakini sasa tabu kuna mtu akamzoesha mtoto wake nakumbuka kisa kimoja alikitoa Dr. Islam alipokuwa kitufundisha asema masala ya akhlaqi hizi akataja kisa kimoja cha kilichotokea alichokipokea Ibn Abi Dunya bwana mmoja alimchukua mtoto wake akampeleka madarasa akamwambia mwalimu salamu alaykum salam mtoto wangu huyu zuri ni lile ambalo utalifanya na ovu ni lile ambalo wewe utalifanya vile vile kwa maana zuri ni lile ambalo utalifanya kwa maana utakapolifanya na yeye atafanya ina maana hiyo kutizama wewe huyo na iwe mazuri yako ndio yenye kuonekana mwanzo mbele ya watoto kwa sababu mtoto akiona anaiga kisha Dr. Islam akatutolea kisa kimoja cha zama zetu hizi asema mwanafunzi mmoja amefukuzwa madrasa akaambiwa wewe umekwenda kunyoa ganjo nenda rudi nyumbani basi mwanafunzi akifika nyumbani akamshtakia baba mimi nimefukuzwa na kadhaa nimeambiwa niite mzazi baba akifika ustadha asema sijui nianze kumpa nasaha baba au mtoto maana ho baba amekora inavyotakiwa shekhi basi baba na ustadha amenambia umemfukuza lakini hakunambia shida nini wajua huwa ana shida sana naambia ustadha mfanyaje ustadha kawa hajui kumwambia amwambie nini kwa ufupi maana yake akimwangalia amepiga upara chini kisha jua ameziachilia akaambia hakuna wasiwasi ni kidogo anafujo fujo hapa klasini basi yule mwanafunzi akarudi zake na baba hakuelewa kwamba yeye amefanya makosa ambaye mtoto wake yeye ameyaiga na hii ndio hali wa Uislamu Wewe mzazi nyumbani unafanya mambo unakaa wewe swala kunaadhiniwa unakaa kwenye mipira kuna watu njaala maradhi haya Mungu ameshakutupa Mungu atuondoshe tuangalia mipira haya basi umesikia adhana pia bado shekhe umeketi uko nyumbani kwako na umeweka dishi pale unaangalia DStv bao imefungwa na mtoto wako yuko pale pale Sasa alipozoea na yeye haendi msikitini eti umekuwa mkali. Wa mkali vipi na wewe ushatoa mafunzo? Ukiangalia kina mama kazi ni hiyo hiyo. Binti yake hakumzoesha jalbab na waambiwa umfundishe kuanzia ni mdogo. Akifikia miaka ashabalere, wengine hajabalere. Nyiho lize swali moja, sitaji kwamba eti nasifu haa. Nataja kwa sababu imekuja kwenye maudhui. Hawa wa Somali wana tofauti gani na sisi kuna kipi kwao ambacho sisi hatuwezi kufanya angalia msomali kwenye mambo matatu tutakesha sisi miaka ngia miaka toka hatuwafikii mpaka kiama kitasimama jambo la kwanza na haya pelelezo ukitaka wasemaje msomali kwa swala humwambishe humwambii kabisa nadhani nilitoa kisa kimoja hapa skuli moja sihitaji jina lake lihudhuria kawa meeting pale ule director sisi ni dimasa sisi chuchwae ndarandara ule unena achie chupangeni hivi skuli tapangwa hivi to ilipoadhiniwa tu shekhe walingojea malize kusema kwanza
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kila mtu atoa mswaki. Ndio watu wainuka hivyo, endelea msikiti, enda msikitini. Wewe kete hapo, nena mpaka ukauke macho, sisi ndio kuswali. Lakini sisi hatuwezi hivyo. Tukinotia, shekhe, ni bana, haya ndio maendeleo ya mtoto wetu, ya watoto wetu haya. Wajua sisi wazazi twadharau. Shekhe, Allahu Akbar, waona mbe maneno gani shekhe? Msomale hataki mchezo na swala. Hilo mmoja, hatumfikii Waislamu, nawaambia wazi. Jambo la pili, humshindi Msomali kusoma Qur'ani, humshindi kabisa. Wewe si wataka mtoto wako pale kwa shule aende kumeleza pesa? E, kuna wachumba dhuka duniani. Umpeleke mtoto wako shule afundishe apple, nasikia sauti ya baba, mama bata kwa kwa analia kwa kwa kwa. Miezi mitatu 1030 zile zimekwenda kwa Mungu. Asala. Nini eti taka mtoto wake aseme kizungu? Maana yake huko London hapa. Hapo kwa Kenya Sheikh. Huko Kenya hapa. Wewe unatoa pesa zako. Msomali hataki kujua, sijui kuna mabata urukaruka, sijui ndivyo fanya. Hiyo shauri zako. Yeye la kwanza. Duksi. Kumechacha duksi. Wacha mchezo Sheikh. Ukikacha kona sikia. La la la. Fua jamaa ulambachi kweli kweli. Nini? Anaitilia mkazo Qur'an, anaipa kipaumbele. Hayo kwetu sisi hatuna sisi. Si Wakunya, si Waarabu, sisi si Waswahili wengine, si wa... sote sisi hatu. Mwani alioanzisha masala ya hifadhi hifadhi watu kuhifadhi nani? Ilikuwa hakuna Kenya hii, kulikuwa kuna kichwa cha hifadhi hapa? Ilikuwa kuna watu waketizie tu mambo ya upuzi yasiokuwa na mpango. Paka walipo sasa imekuwa kila mzazi ataka kumpeleka mtoto wake hivi. Tena basi. Wasomali sikupeleka hifadhi kwa kuwa ni mambo yao wenyewe. Wanapenda ile dini. Haipelekwi kwa sababu eti ni dini. Yeye humpeleka, nimesikia. Umesikia nini? Nimesikia mtu akihifadhi Qur'ani, masomo ya shule hupelekwa 8, huanzishwa 8 mara. Kwa hiyo wampeleka tahfidhi kwa malengo ya shule bado. Mpeleke kwa kuwa ni kitabu cha Mungu, nataka mtoto wangu awe hafidh. Kisha mengine ndo atakuja. Lakini usimpeleke mtoto, nia yako halisi unampeleka kwa sababu gani? Kwa sababu eti skuli arukishwe. La, usiwe hivyo. Hili ni la pili. Jambo la tatu ambalo Msomali hatumwezi ni la kujistiri. Wasemaje Msomali kujistiri? Pigwa jalbabu shekhe, kuandia kwenye kitwa mpaka kwenye kisigino, akasaidia na mwanispa kufagia njiani. Humuoni shekhe. Si hawa wechu hawa upicha amekaza buibui na pozi nyingi, ungarisha mato kama hapa haka mwithi. Ili nini kufanya vile? Iti mabarobaro wamuone, waanze kumuita, waanze kumpigia mbinja na mengineo. Alafu baada ya kusema kumeharibika, kumeharibika, imekuwa watoto hawana adabu. Sasa chevelechole shekhe mmoja, sasa binti yako amejipamba, ametoka amezunguka huko, amekunda kufanya deti na mbarobaro. Wataka mfanyeje msome rukia? Wataka mfanyeje kwa ufupi wewe? Wewe si ndio umetoa ruhusa? Shekhe, hawa wasichana wanapotoka majumbani wakaenda mama out, wakaenda na mama kadara. Wakaenda na maleta house kule. Hawa watu wametoka, walishuka mbinguni hawa na wasichana, hawana mababa. Ana baba na yeye ndiye aliyempa fea tukua. Ba mimi leo naenda pale fulani na marafiki zangu tuenda kula ice cream na kachiri. Kumbe ndio kuliwa yeye. Na wala hana wasiwasi, wewe umeketi. Kisha baada ya dhalik, maneno mengi kwenye maredio na fujo lengi. Waislamu watukufu, mambo matatu haya ikiwa tunataka kuwa sambamba na wenzetu, na kwa sababu ya dini pia, lazima watu wajikaze. Swala shekh. Jambo la pili, usomaji wa Qur'ani na watoto kuwa mahafidh. Na masala ya kujistiri, ndugu zetu wako mbali sana. Wako mbali sana Sheikh. Kuwafikia hicho ni kibarua cha kisawa sawa. Nimefika kote huko kwa sababu ya kile kisa cha yule baba aliyempeleka mtoto wake madarasa, yeye analalamika, kumbe yeye ndiye mchango mkubwa sana wa zile chinja zinazonyolewa na mtoto wake. Waislamu watukufu. Maneno haya ni marefu ya wanazuoni, lao tutayasherehesha hapa, tutaswalisha itu kiendelea.
lakini kwa sababu ya kuwafupisha hali ni kama hiyo ilivyozungumzwa na wanazoni. Ibnul Qayyim katika Tuhfatul Maududi, na kitabu chake hicho Ibnul Qayyim anazungumza mtoto kabla hujapata mtoto mpaka mtoto kuzaliwa, yanayotakiwa kufanywa mpaka mwisho. Hichi kitabu kitakiwa pia kitafsiriwe, lakini ni kirefu sana, kitachukua karibu miaka, mlango baada ya mlango mwingine, ili ujue unaporuzukiwa mtoto wafanya vipi. Siku zatu kama paka, wala hujui ufanywaje wala ufanywaje. Kuna sheria Mtume amefundisha kama masala sunna zilizoachwa, aqiqa hizi, mtoto kufanyiwa aqiqa. Baba hana pesa, hana pesa, fanywa aqiqa mtoto wako bana, atakiwa mbuzi wawili wakisawa sawa, shilingi ngapi? Pesa kadhaa. Da, ubika mahesabu. Hakujipangia kwa sababu alikuwa hana nia. Sasa suala mmoja tu ndo nitawaeleza Waislamu kwamba sisi twapenda yasiyo thubutu tukaacha ambayo yamethubutu. La aqiqa hatulifanyi, tumeachana nalo kwa sababu eti hatuna pesa ya kununua mbuzi. Mbuzi shilingi ngapi? Ni 1400. Lakini baba huyo huyo kila mwaka atatoa shilingi 1500 akanunua keki. Happy birthday tu, maana yake ni nzungu, hununua na keki akafunga na mafiora. Happy birthday eti sijui dieni sisi une maneno gani na nini mfiki sijui nini. Haya, watu akapiga makofi pale. Haya, akazima ile mishumaha ile, akisha keki ikatoka kwenye sahani, watu akapakana kwenye uso. Kisha siku hiyo hiyo simefanywa saa 10 magharibi mbali. Una namba yake wewe mtu? Fungua status yake uone bala. Yeye mkewe, mtoto wake, sijui ukhti yake, yule aliyefanya happy birthday, wote wamewekwa na marangi, wamejipaka, kisha andika happy birthday my wife. ama kama ni mwanamke ameweka my husband, I love my husband, my wife. Sasa kama humpenda chukufanyie, watakachofanyeje sisi? Ushachoambia wampenda mme wako, wampenda mkeo, tufanyeje? Kwa ufupi hiyo ni siri yako, situeleze sisi wampenda mkeo, wampenda mumeo, hatutaki kujua sisi hiyo nini watu wataweka. Lil asaf, haya angalau wakifanya hawa soleka ni watoto, mwingine ameona jirani mwenzake ufanyiwa, bana mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Haya basi, watoto eleweka, la kusikitisha, ijichwizi ma kesho kutwa lenda ukikoani, ijichwizi ma shekh, limekomaa kisawa sawa, karibu litakufa kwa umri ulivyokuwa mrefu, bado tu yeye atina watu wa muishi. Siku yake ya kuzaliwa, siku wewe huzaliwa siku zote, hujamaliza kuzaliwa mpaka leo, watu washazaliwa, yamesia mambo ya kuzaliwa. Mtu amezaliwa siku moja amekwisha. Nini hii? Ni sunna mbovu watu wameiweka kwa sababu ya kutokuelewa dini yao. Ibnul Qayyim ameieleza sunna ya aqiqa, ukipata mtoto ni sunna kumfanyia. Huna uwezo, ashakupata ujauzito, tundika tundika chembele cha Swahili mpaka atapojifungua, huwezi sawa, hukupata, basi weka kidogo kidogo mpaka siku zimefika. Wanazuoni wasema hata kama amekuwa mtu mzima pia waweza ukamfanyia hivi. Hasa naweza kuuliza hapa, nani ambaye alifanyiwa aqiqa na yeye akafanyia watoto wake hapa? Na Muislamu, aqiqa ni unapozaliwa takiwa, kama ni mwanamke unachinjiwa mbuzi mmoja, ni mwanamume unachinjiwa mbuzi wangapi? Mbuzi wawili. Wakumbuka na una kumbukumbu, pengine wazee wako hawajui hata kama kuna kitu itwa keke, yeye hujua birthday tu. Na ushauliza heba, takuulize kitu babangu. Na uliza mwanangu, uliza. Mimi kweli siku yangu nilipozaliwa ile ilipofika siku ya saba, ni sunna tumesikia kule msikitini mtoto afanywe aqiqa, wachinjiwa mbuzi wawili alafu inaganyizwa nyama. Mimi ba ulinifanyia kweli? Haezi kukujibu. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya. Maadamu hakufanya, hakuyajua, umeyajua leo, yatakiwa wewe ufanye.
kama yeye hakufanya wewe ufanye, na waweza shekhi. Hivyo takunambia toka hizi simu zingie touch touch. Umenunua ngapi na shilingi ngapi na mbuzi shilingi ngapi? Ndio ujue kwamba twaweza lakini hatutaki kwa kuwa ya dini. Umenunua simu ngapi? Umenunua nguo ngapi? Umenunua kanzu ngapi? Umenunua kofia ngapi? Umenunua ngapi? Bila shaka ni nyingi ambazo unaweza kuwa na kichicha kizima cha mbuzi. Hayo hayajulikani. Lakini Ibnul Qayyim kwenye kitabu chake hichi ametaja. Kisha akaenda na maneno yake Ibnul Qayyim mpaka akafika pahali akazungumza mambo ya chinja. Akataja chinja za aina nne na zote hizi ni haramu. Ya kwanza ni mtu kunyoa chini akabakisha juu. Ya pili ni mtu anyoe katikati abakishe chini. Tumisha, wako watu wanaonyoa sampulio. Ya tatu ni mtu anyoe mwanzo wa kichwa abakishe mwisho. Hawa sana sana kama mwakumbuka udogoni ukiangalia zile sinema za Kichina zile utaona amenyoa kipara mbele kisha huku nyuma kuna nyele amesonga na mkili. Ni moja katika chinja ile. Ya nne ni mtu anyoe huku mwisho abakishe hapa mbele. Nakumbuka miaka hiyo ya nyuma hiyo kulikuwa na mnyoo huo, mchezaji mmoja aliponyoa. Mtu amenyoa huku kabisa kisha hapa mbele hapa. Kuanzia kwenye utosi kwenda mbele ikawa kuna nyele ameziwacha. Basi paka watu wakiwa kimona, mchezaji fulani yule. Na hili la kuangalia wachezaji kisha watu kunyoa si bado liko? Kuna huntaro, mtaro wa maji machafu wa ulioenea hivi sasa. Jamaa piga kweli kweli chini huku kisha hapa katikati ikawa kama mlima hivi paka mbele kule. Kisha kazisimamisha kwa burashi hivi. Imekuwa kama kitu cha kuku. Ile kuku si ana ile nini yake jogo ile ana ile nyekundu hapa katikati. Sasa mtu huku mwisho kote upambizoni hana nyele amekaa hapa katikati. Na watu akimwona, nakubali mwanangu. Wakubali nini? Wakubali wewe unatoa unashajiisha munkar, wakubali. Anta jahil shekhi. Barili umpe nasaha kwamba sivyo unavyofanya, wewe unapewa nakubali, niache ndonga, niache sijui nini. Hapo umeua sijui wazimu, maneno sampuli sampuli akijua. Waislamu watukufu ni ugonjwa huko kwetu sisi Waislamu na lazima watu waambiwe ili waachane nao. Ibnul Qayyim katika kitabu chake hichi Tuhfatul Maududi ametaja sampuli hizo nne za mtu kunyoa chinja na zote ni haramu. Haifai mtu kunyoa chinja kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo amelikataza. Akhiran nigusie masala ambayo yako sana pengine watu wanauliza ni kurefusha nyele. Kuna wengine wanaacha nyele kabisa kwa sababu ya kukimbia chinja. Kwa sababu ya kukimbia chinja mtu anarefusha nyele. Hii imekuja kwenye hadithi Mtume alipomwona barobaro mmoja, mtoto mmoja amenyolewa. Amenyolewa chinja, Mtume akamwambia watu wake ihlikuhu kullahu au itrukuhu kullahu au kama kala alayhi salatu wasalam, mnyoeni zote huyu ama mbakisheni nyele zote. Chagua moja kwenye mawili, ima upige zote sawa sawa ama uwache zote. Na masemaje hapa? Unyoaji unaotakiwa Kiislamu ni mambo mawili: uwache nyele zote usinyoe kabisa, ama unyoe zote ziwe sawa level kama hawa ndugu zangu hapa walioko mbele hao wamepiga upara kabisa. Yani wanamfuata Mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Hakadha Waislamu ndivyo inavyotakiwa. Kama ambavyo mbona kuulize swali, mbona wale wasiokuwa Waislamu sisi tuko mbele mbele kwenye kuiga? Sisi huiga shekhi. Ilikuwa kwanza ni kunyoa. Kunyoa sasa imekuwa kawaida. Ikaja kwamba watu wavaa nini hizi? Unavaa. Ikaja sasa ni mkufu. Ikaja kipuli.
Ikaja sasa suruali ushukishwa katikati ya makalio. Ikaja suruali, nilisema hapa siku hiyo mimi, lizungumza ya kwamba walipoona kwamba hili la kubanabana nguo hili si wanawake tu, hata hao wanaume pia walipenda. Sasa imekuwa sisi pia twabaniwa nguo. Siku hizi mtu uchoka kwenda kununua kando, utapimisha mpaka useme basi. Kile ukipimisha ya kubana mabega, kile ukipimisha nini, kwa sababu kuna waume wanataka sampuli ile, wanataka sampuli ile, na wanaona ni sawa kabisa mtu kuvaa nguo ambayo imemshikashika na ambayo ni pakosa Waislamu watukufu. Mafumu, ilikuwa nasema nini ndio nikasema mambo? Na? Tayib, nimesema kama ambavyo tunawaiga ambao si Waislamu kwenye kunyoa, kwa nini watu hawamuigi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na unjaribu kila jambo. Mimi nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya nikaha. Shekhe, hebu nieleze nikaha aliyoisema Mtume atakiwa iwe vipi? Shekhe, mimi nataka kufanya jambo fulani, hebu nieleze Mtume alifanya vipi? Hayo hakuna. Kwenye dini mtu fanya vovote. Lakini hivi sasa nikikwambia tukua ufunguo kapeleke ile gari na hujakwenda skuli, utakataa kupeleka. Mbona utaki kupeleka? Peleka pia. Lakini kwenye dini tu ndo hatutaki kusomea yale ambayo tuyafanya yasiokuwa ya dini, sisi tunataka kufanya ambavyo sivyo. Unatakiwa umwige Mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume akamwambia huyu, mnyoeni zote ama mbakisheni zote. Kwa hiyo khulasatul qaul katika masala ya chinja ni uamue kunyoa zote ama uamue kuacha zote. Anakuja masala wanaosema kwamba kuacha nyele ni sunna. Ni sunna. Hii ni sunna walioiweka wao wenyewe. Hakuna sunna ya mtu kuweka nyele. Hakuna. Eti nyele zikiwa ndefu unaambiwa ni sunna. Dalili kwamba ni sunna kwa sababu Mtume alikuwa akiweka nyele. Maskini hajui hata sunna nini wala ada ni nini. Mtume aliweka nyele kulingamana na fatwa za wanazuoni akiwemo Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Mtume aliweka nyele kulingamana na zama zake, ilikuwa ndio mchinjo wa wakati huo, watu wote wana nyele. Hakuweka nyele kwa sababu eti ni sunna. Hakuna sunna hiyo. Aliweka nyele kwa sababu watu wote wakati ule ilikuwa ndio desturi yao, Waarabu wanaachia nyele. Sijui tumefahamiana Waislamu. Kisha na kuachia nyele pia uziachie na huko uziangalia. Usiachie nyele kama ukiingia sikishini, watu wote wachemwashe nini, zimejaa vumbi ndara ndara. Unaweka nyele zinateremka na masaa 24 unazihudumikia kwa kuziosha, kuzipaka mafuta, kuzichana kwa usafi, sio uziweke tu kama wanaofanya jamaa hapo. Imekuwa kama makumbi ya nazi, hazivikani, zimetanwa, zimeelekea mbele wala zimeelekea nyuma. Yeye ameweka tu. Na ukimwambia shekhe, weka nyele sikuzi, bana, sunna Mtume bana. Sunna Mtume ama sunna zamani, ukipaka hii nilisema nadhani, ukipaka kidole hina cha mwisho inusu, waambua ni sunna. Sunna hii wacho waliifanya, hakuna hadithi ya sunna hii. Ni sunna tu. Paka kidole mwisho hina, hii ni sunna. Waislamu watukufu, ya kuzungumzwa ni mengi sana na nimeyafupisha, lakini kama nilivyosema khulasatul qaul, masala haya ya chinja ni ima unyoe zote sawa sawa ama uziache zote na uwe ni mwenye kuziangalia, itakuwa ndio umeafiki sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa ni simame.